Did you know that just like the fingerprints, everyone's tongue print is very different? Ah, we. Lakini ni sawa kwa sababu gani? Kama vidole vangu na vako haviwezi fanana, bila shaka ulimi wangu na wako huwezi fanana, ndio maana inafikia pointi fulani. Nikipewa mtoto wa kike mimi nikae chini. Ngoja kwanza. Mimi ndo nakuletea, nakuleta hapo. Kuna wengine ulimi wao ni mzito. Hawezi kutoa yani maneno matamu matamu hivi. Alafu kuna wewe sasa. Kijana ambaye ukipewa yani ni flow tu, lines na flow, kijana mwepesi, lines na flow tu hapo. Kidogo kidogo mama watoto. Thanks to the ulimi. Ama namna gani? Daiva sana.